bag ala fuku dia sasa babe na kuomba ebu eti Nimemhitaji. Shida iko wapi? Si wewe nilikwambia kwamba nimesema shida iko, nimesema umemhitaji. Baby. Aha. Endelea. Sasa baby. Huyu ndiye mke ambaye nilipanga nakwambia kwamba niko na mke. Ndio maana nimeamua sijali. Feel free. Ujione ya kwamba iko nyumbani. Nimesikia. Umenipata. Nimekupata. Karibu. Staki kelele. Unanipata? Mambo ya kuleta vurugu huku na huku mimi sipendi. Ninaipenda amani. Kaeni hapa kwa amani. Nitajaribu juu chini kabla hii mwaka ishe nitajenga nyumba. Awe na nyumba yake, wewe pia uwe na nyumba yako. Ungekuwa unataka kuleta amani, ungemjengea kwanza kabla umlete. Kaeni kwa amani. Kuna kitu tunaweza kula kwanza. Sawa. Asante. Basi sasa naomba hivi kwa sababu inakuwa saa inaelekea sana. Naomba uende utengeneze pale pa kulala. Ili kulala. Sasa nyinyi mnataka kulala? Si tumelala njaa. Hiyo ni mambo ya kuambia wenzako. Hakuna mtu amelala njaa. Umelala njaa lakini ulikula mpaka ukatosheka.
umetulia hapo unangoja nini? Umeona unangoja nini? Saa ngapi mwanzo? Suangalie saa yako ujue ni saa ngapi. Mimi nakuanga saa yako. Si kazi yangu kuangalia saa yangu madam. Ebu amka ukapike lunch. Kama unangoja mimi ndio niamke nikapike lunch mimi. Unajua wake wadogo huwa wanakuanga wafanyi kazi wa watu wakubwa. Kaa ujui jua leo. Acha nikwambie dadangu. Sikuletwa hapa kwa mimi kazi. Niliongezwa kwa sababu kuna kitu wewe hapo ulikuwa unalala. Na kwa taarifa yako, sikuja hapa kufanya kazi ulikuwa ni wewe upiku ufanye hizo kazi ulete tukule. Sasa nakuelewa. Ulitafuta wanaume huko nje wote ukakosa. Ukaamua kuja kwangu. Kwa mume wangu. Mume wako nasikia mume wako. Mbona kumfunga mbona? Hivi vile wewe ni mrembo unakuja kwa mume wa mwenzio? Kwa sababu kuna vitu nakosa na wewe umekosa kitu ndio maana umetaka kumheshindwa hata kwa mwenzako. Ankuja mwenyewe. Nimebeba hapa mwanangu, sikia. Nimebeba hapa. Hata nikipenda waweza toka kwa hii nyumba. Sawa, nitangoja. Nitangoja. Sawa, nitangoja. Nani atatoka? Ni wewe au mimi? Sasa, kwa taarifa yako, nangoja chakula na nimerudi. Eh, wapiga kelele. Kama unasikia unaishi njaa, nenda kapike bwana wewe. Yeah, pika, nipike na wewe huko. Sipiki dadangu. Wewe sasa unataka kufanya nini? Si ukae njaa. Nani atakuja pigwa? Nani ametisha chakula si ni wewe? Anza kuja bondwa. Ehe. Bondwa. Mwangalie. Kura kama mbafani. Msichana ni mrembo. Kabadala tafute kijana mkuu kama yeye anakuja kwa mzee wangu. Huyo ni stupid. Hey, Anyango. Eh, hey, Anyango mtoto wangu, lakini nimemkawia tu sana. Huyo mtoto wangu. Ai. Namtamani. Nini? Mume wangu. Ebo. Mume wangu. Nini? Anyango amekufa. Anyango, nimeota Anyango. Anyango mtoto. Sasa wewe. Anyango mtoto wangu. Hapana. Hiyo ndoto nini? Hapana, sio ndoto, sio ndoto. Acha kusema ni ndoto. Sasa nilisema. Hapana. Unaona? Nyamaza tu hiyo ndoto. Hapana, sio ndoto. Kuna simu? Eh, leo lazima pia sahihi mpige. Nampigia tu sahihi. Hapana, usiniambie ni ndoto. Hiyo ndoto tu. Mtoto wangu Anyango. Mtoto wangu. Unajua? Hata sahihi. Mimi niko na hasira sana. Hata kuna siku nilisawa tege kama hiyo. Anyango. Mbona mtoto aende tu hivi? Nipigie. Hata tu nipigie. Eh, kwa hapa kuna video, kuna simu yangu. Simu yangu iko hapa. Hebu acha niangalie. Hata kuja. Niliweka kwa nini simu yangu hapa? Hebu mpigie tu Anyango. Piga Anyango sasa nisikie. Lazima tu nipigie. Piga Anyango sasa nisikie. Hello. Hello. Anyango. Sasa mtoto wangu. Eh. Unaendeleaje huko? Sasa. Alifanya hivyo. Usiseme. Alifanya nini? Ukadungwa na kisu. Hapana. Anyangi. Anyango. Hapana, si wewe. Amefanya nini? Hebu niambie tu, amefanya nini? Yuko hapo namba ya Nyango. Yuko hapo namba ya Nyango. Ulikuwa unasema ni ndoto, si ndoto. Hebu niambie. Ulikuwa unasema ni ndoto, si ndoto. Ni ndoto. Hebu nieleze tu. Kati chini nikueleze. Mtoto wangu Anyango, kujui? Eh, wanyamaza kazi yako ni kunyamaza, kujui? Unijibu. Wewe sinakuongelesha. Hivi ni nini? Sinakuongelesha wewe. Sinakuongelesha. Mimi sitaki kupigana na wewe. Sitaki kupigana na wewe. Au. Anyango. Yaani, mama naweza mfanyia nini?
Mganga beshti yangu anaweza nimalizia kabisa. Kai, acha niende kwa sana. Hata nimekuona kwa mbali. Nataka nikusaidie. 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 Saidia mkuu. Hey! Oh baba. Kuja unawe mkono hapa. Nawa mikono. Kwanza unaona nini ndani ya beseni? Unaona nini? Namuona mke mwenzangu. Are you ready to go? Niko tayari. Hey! Madam, umemwona nani hapa kwa kioo? Namwona bibi mwenzangu. Mzee, unataka kumua? Ndio. Mua kata basi. Mama,